Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni limetenga tarehe 13 ya kila mwaka kuwa siku ya kimataifa ya maadhimisho ya redio. Kulingana na Umoja wa Mataifa, redio ni chombo kikubwa katika mawasiliano kwa kusambaza maudhui kwa jamii mbalimbali na kuwa jukwaa la sauti ya mwananchi. Karibu katika makala haya ya hali za wanahabari katika redio za kijamii. Mimi ni Faiz Musa Abdallah. Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni redio na uaminifu. Taarifa ya takwimu mbalimbali ulimwenguni kiwemo ile ya Baraza la Vyombo vya Habari Nchini, yani MCK, inaeleza kwamba redio ni chombo cha habari kinachosikilizwa zaidi nchini Kenya. Victor Bwire ni afisa wa mipango katika Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, anaeleza. Redio inajulikana, muziki ambazo zinaimba ni zile za kujulikana, habari nyingi ambazo wanafanya ni zile ambazo zinafanywa na watu ambao wanajulikana. Ile level of literacy katika jamii zetu bado iko chini, kwa hivyo mtandao sana sana zinatumika na wale youths. 80% ya Kenya bado wanasikiza redio. Nchini Kenya pekee kuna zaidi ya redio 200. Joseph Charo ni mwandishi wa habari katika redio kimataifa Ujerumani ya DW Kiswahili, anaeleza kwa nini redio inaaminiwa sana licha kwamba sekta ya mawasiliano ya habari imepanuka zaidi kutokana na utendawazi. Redio inaaminiwa kutokana na mfumo unaotumika wa kutafuta na kuandaa taarifa. Waandishi wana utaratibu wa kutafuta habari kutoka vyanzo angalau viwili au zaidi kwa lengo la kuhakikisha ni za kweli. Kuna wahariri, wahariri wasaidizi na wahariri wakuu ambao nao lazima wazipitie na kuzihariri. Taarifa inayomfikia msikilizaji inakuwa imechakatwa kwa umakini wa hali ya juu sana. Ukilinganisha na taarifa za mitandao ya kijamii ambazo zinazagaa tu lakini nyingi zinakuwa si za kweli. Redio pia vile vile hutangaza taarifa zinazozingatia maslahi ya umma, zinazoyagusa maisha ya kila siku ya watu, hata maskini wasiopata fursa katika jamii kutoa kilio chao, hata mashambani. Redio inawapenda wanyonge ambao ndio wengi sana katika jamii. Lakini msikilizaji, je, unajua hali gani wanapitia wanahabari walioko katika redio nyingi za kijamii humu nchini? Wanahabari wengi wamekuwa kieleza kupata malipo duni na wengine hata kufanya kazi kwa kujitolea tu. Victor Muturi ni mwandishi wa habari katika kituo cha kijamii kilichoko Kibera jijini Nairobi, anathibitisha wanahabari wa nyanjani kutopata kipato, hivyo kulazimika kufanya shughuli nyingine kujitafutia riziki. Media hapa Kenya hailipi. Na mimi mwenyewe nilifungua biashara yangu, kuna hasa vipindi mbalimbali, kufanya ile coverage kwa maharusi, nataka video yake ya harusi mtengenezee, namtengenezea, kuita press conference mwenye nataka nimwandalie, namwandalia na mtu akitaka nimfanyie makala ya kampuni yake kibinafsi. Naisilin Oywa ni mwanahabari kutoka kaunti Kisumu, anaeleza namna gani anabidi kuchanganya wanahabari na kilimo biashara ili kujiendeleza. Mimi mwenyewe kama mwanahabari, mimi nafanya ukulima. Nimefuga kuku na fuga samaki pia. Hizi vitu mbili zimenisaidia sana. Nimejenga nyumba ile yenye naweza kalia saa hii. Kwa upande wake, Grace Ayuko kutoka redio ya kijamii iliyoko Bungoma, sitegemei kipato cha uandishi wa habari peke yake. Huwa najihusisha na masuala ya kutengeneza sabuni ya maji, natengeneza jik, alafu pia natengeneza disinfectants. Manake niliona kwamba ukitegemea kazi ya uandishi wa habari haiwezi kutimiza mahitaji. Kiongozi wa shirika lisilo la serikali la wanahabari nchini Kenya, la Kenya Correspondents Association, Olojanak, anaungama kwa kusema wanahabari katika redio za kijamii wanafaa kuwezeshwa na kupewa maarifa kutumia ujuzi wao kujiendeleza kimaisha, huku wakiendelea kuwahudumia wananchi kwa kuelimisha na kuwaburudisha. Environment ya uandishi wa habari pengine haitaboreshwa kushinda vile iko saizi, na tutakuwa tukiwashauri financial investment na opportunities kama hizo. Mtaalamu wa mambo ya fedha Rose Njeri Mwangi ananieleza njia ambazo mwanahabari anaweza kuzitumia kujikimu kimaisha. Ununuzi wa hisa katika soko la hisa, those are shares. Unaona watu wananunua bajaji, wananunua bodaboda, unampa mtu anaendesha, halafu anakuletea pesa jioni. Transcription ni kule unafanya kazi za online, una transcribe, hivyo pia bado inakupa malipo. Unaona wanaenda hata sokoni, wananunua hizo manguo, wanaenda wanauzia wenzao huko katika maofisi. Pia unaweza enda hata ununue hizo kama nyanya na masukuma na nini na nini, unapelekea wenzako, unauzia majirani zako. Mwisho makala haya ya hali za wanahabari katika redio za kijamii, nimekuwa mtayarishi na msimulizi Faiz Musa Abdallah.